بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه. ثم أما بعد، دوغزانغو كتك إيمان ني سيكو نينجين تينا سيكو يبيلي تكيوا كتك كونغمانو هيلي عظيم كوبيتيا أنوانياكي نما حضريوياكي كونغمانو لماليزي نما ديلي. Tunazilea nafsi zetu katika malezi bora. Tunajifunza pia namna gani kuwa walezi bora kwa wale ambao sisi kwao ni walezi. Mtume alayhi salatu wassalam amelelewa katika malezi bora, na aliyemlea ni Allah azza wa jalla. Akamfunza adabu njema, akawa mwema katika adabu hizo. أدبني ربي فأحسن تأديبي. Kwayo ni vyema nasi tukaendelea kujifunza kwa muktadha huo katika kuzilea nafsi zetu, lakini vile vile kuwa walezi bora kama nilivyotangulia kueleza kwa wale ambao sisi kwao ni walezi. Hakika miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuvilee mno ni pamoja na nafsi zetu. Nafsi ya mwanadamu inatamani vingi mno. Vipo vya kheri na vipo vya shari. Vya kheri unatakiwa uielekeze huko nafsi yako na upupie. Lakini vya shari unatakiwa uikemee nafsi yako na uikataze. Lakini khulqa ya nafsi kama tulivyoelezwa ndani ya Qur'an, inna an-nafsa la'ammaratun bis-su illa ma rahima rabbi. Hakika nafsi muda mwingi na wakati mwingi na mara nyingi ni yenye kuamrisha maovu, yenye kuamrisha maasi. Hivyo unatakiwa kwenye haya uiasi, uende kinyume na nafsi yako, na hapo ndipo utakapo faulu. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa فإن الجنة هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه، أما يلي أمباي أتوغوبا كسماميش ومبالي الله كسمام ومبالي الله ونهى النفس عن الهوى ناكي كتاز نفسياك نما تمنيو دي معنى ما تمنيو مبايا يكم إنجيزا كوني معصي نما ذنبي. فإن الجنة هي المأوى. حكيكا هويو mwenye nafsi hiyo aliyoweza kuimudu pepo itakuwa ndiyo mashukio yake na ndiyo makazi yake. Allah tujalie miongoni mwa hao. Katika vitu ambavyo vinasumbua maisha ya Muislam ni pamoja na maasi. Kwa maana gani? Mara nyingi tunapambana na nafsi zetu tusiingie katika maasia, lakini mara tunajikuta tumeshazama katika bahari ya maasia. Na huu kwa upande mwingine tunaweza tukasema ndio ubinadamu. Fakullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kila mwanadamu yupo katika position ya kukosea. Lakini wema kati yetu ni wale ambao wanapokosea basi haraka sana wanarudi kwa Allah Azza wa Jalla. Hawajiachii kwenye hayo makosa na maasiya, hawafanyi maisha ya madhambi kwao kuwa ndio maisha ya kawaida. Na wallahi, lau tutamtafuta mmoja tu kati yetu ambaye tangu kubalighi kwake mpaka hivi sasa hajawahi kufanya madhambi, sijui kama tutampata. Bali kinyume chake ndio sahihi. Walau kanat lidhunubi raiha
lama tajalasna. Na lau madhambi engelikuwa yana harufu, tusingeweza kukaa pamoja hapa. Kila mtu angekuwa ananuka uvundo. Kila mtu angekuwa ananuka harufu mbaya. Lakini Allah Azza wa Jalla kwa stara yake ametustiri. Lakini upo umuhimu wa Muislam kupambana na nafsi yake ili afikie katika kuitakasa nafsi na kuilea nafsi yake malezi mazuri, kuyazingatia baadhi ya mambo na kuyatafakari baadhi ya mambo, hata hasa pale anapojiwa na shauku ya kufanya maasi. Nafsi inatamani, mwili unatamani, jicho linatamani, na huenda kile ambacho nafsi yako, jicho lako, mwili wako unatamani ni katika vitu vilivyoharamishwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo leo ala sabidi al-ujala tutataja takriban mambo 10 yanaitwa bawaithul khalas min adh-dhunub, vitu vitakavyokupelekea kuepukana na madhambi. Na asili ya haya ni sehemu ya mlango kwenye kitabu cha Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kinachoitwa Uddatus Sabirin. Ameeleza takriban mambo 20 ambayo ukiyazingatia mara nyingi yanakusaidia kuepukana na maasi na madhambi. Ni muhimu sana kuyazingatia, lakini kwa maslahi ya muda tutataja 10 na sherehe fupi fupi insha Allahu ta'ala. Binadamu kwenye kujitathmini takriban nahisi kila mmoja wetu ana maasi ya korofi kwenye maisha yake. Kwa maana hii, kuna dhambi inawezekana kubwa au ndogo. Naweza kusema hiyo dhambi imekuzoea sana na imekuwa kinganganizi. Kila unapojaribu kutubia unanyooka mwezi mmoja, miezi miwili, hatimaye unajikuta umerudi. Hicho kitu hakiwatokei. Kuna dhambi kisirani, yani kila ukiacha unaweza ukapita mwaka mara imeibuka tena. Halima ana namba ya Abdallah. Abdallah si mume wa Halima eh? Lakini wana mahusiano. Samahani Halima, jina tu limekuja. Samahani pia Abdallah. Wana mahusiano ambayo si halali. Amina amehudhuria katika muhadhara, nasaha zimemuingia, akafuta mpaka namba ya Abdallah. Kwamba mimi na Abdallah tena bye bye. Alhamdulillah, Allah amenusuru. Unapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anaanza kumisi Abdallah. Halima anamtafuta shosti wake Amina. Amina, hivi na wewe namba ya Abdallah si unayo? Amina mwambia Abdallah, lakini Abdallah si wako wewe. Au unajua nilibadilisha simu? Na hajabadilisha simu. Hamwambii nilitubia, nilibadilisha simu au simu ilipotea, namba ile ikapotea. Kwa hiyo kama unayo naomba samahani. Kama unavyojua Abdallah mtu wangu, naomba namba yake. Anapewa namba ya Abdallah, anarudi kule kule alikotoka. Yapo hayapo haya? Nimetaja tu mfano huo. Lakini huenda mifano ikawa ni mingi mno. Hizi ni changamoto za baadhi ya maasi na madhambi ambayo yanatuzunguka na ni changamoto tunazozipitia kwenye maisha yetu. Haya mambo 10 yazingatie. Kila linapokujia wazo la kufanya maasi, yafikirie haya mambo 10, huenda ikawa sababu ya kukurudisha nyuma na kukufanya uepukane na hayo maasi. Jambo la kwanza, ijlalullahi azza wa jalla wa i'zamuhu. Kumbuka utukufu na ukubwa wa Allah azza wa jalla, huyu ambaye unafikiria kwenda kumuasi. Kumbuka ukubwa wake, kumbuka utukufu wake. Ni huyu ambaye kila unachokisema anakisikia na kila unachokifanya anakiona. La takhfa alayhi khafia, hakuna chochote kinachofichika kwa Allah azza wa jalla. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi as-samawati wala fi al-ardh wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Kitu kiwe kidogo kitakavyokuwa, kwa Allah azza wa jalla hakifichiki. Allah anakiona.
hakuna kinachofichika kwa Allah Azza wa Jalla. Maneno mabaya unayozungumza Allah anayasikia. Matendo mabaya unayoyafanya Allah anakuona. Utajificha wapi usionekane na Allah? Utasema kipi kwa sauti ndogo usisikike na Allah? Kipo? Hakipo. Kijana mmoja amejificha kichochoroni na msichana usiku, wanataka kumuasi Allah Azza wa Jal. Msichana akamwambia kijana, hebu toka barabarani uangalie kuna yoyote anayetuona, angalia kulia na kushoto, yupo anayekuja. Kijana na mihumko yake akatoka akarudi, akamwambia kwa lugha ya stihzaa na kejeli, la yarana illa alkawakib, hakuna anayetuona labda hizi nyota. Fakalati almar'atu wa aina mukawkibuha hatta la yarana, kama nyota zinatuona, yuko wapi aliyeumba nyota mpaka asituone? Bi maana Allah anatuona. Ile mission ikaishia hapo. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Watu wanajigubika mablangeti na manguo ili wayafiche yale walionayo. Allah anasema wanapofanya hivyo, Allah bado anaendelea kuyajua mpaka yale ambayo yako kwenye nyoyo zao na vifua vyao. Kwa hiyo unapotaka kufanya maasi, hata simu unataka kupiga, inawezekana ukajitenga na watu, ukaenda ukajificha huko unakozungumza, Allah anakusikia au hakusikii? Anakusikia. Kama anakusikia, atakuhukumu kwa hilo siku ya kiyama. Unasafiri mji wa mbali kwa ajili ya kwenda kufanya maasi, kwa sababu kule utakaokutana nao hawakujui. Je, utakuwa ni mgeni mpaka kwa Allah Azza wa Jalla? Aljawabu la. Allah anakusikia, Allah anakuona na atakuhisabu kwa kila unachokifanya. Ya bunayya, innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Luqman al-Hakim anamtahadharisha mwanawe, anamwambia, ewe mwanangu kipenzi, utakalo lifanya liwe dogo litakavyokuwa mbinguni, ardhini, milimani, siku ya kiyama Allah atalileta na atakufanyia hisabu. Hii ni sehemu katika utukufu wa Allah Azza wa Jalla. Na wallahi anayejificha na macho ya watu wakati anafanya maasiya ili watu wasimuone, huyu hajamtukuza Allah Azza wa Jalla ukweli wa kumtukuza. Kama watu kweli hawakuoni, Allah pia hakuoni. Malakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Ay malakum la tu'azzimuna Allah haqqa 'azamati. Kwa nini hamumtukuzi Allah Azza wa Jalla ukweli wa kumtukuza kama inavyostahili? Wa qad khalaqakum atwara, na yeye ndiye aliyewaumba hatua baada ya nyingine. Umeanza hivi ukaja hivi mpaka ukafika hapo ulipo. Kwa hiyo aliyekuumba kwa namna hii, kuna chochote utafanya asikijue, asikione abadal abidin? Hilo haliwezekani siku zote. Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, siku moja alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam katika sala ya maghrib, amemaliza kusoma suratul Fatiha, akasoma suratul Tur, wat-tur wa kitabim manshur fi raqqin, mpaka mwisho wa aya. Hatta balagha qawluhu ta'ala, Mtume akaendelea kusoma mpaka akafika kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Qala radiyallahu anhu, kada qalbi an yatir. Wa fi lafdhin akhar, wa dhalika awwalu ma waqara al-iman fi qalbi. Alikuwa bado hajaslim, lakini alipozisikia aya hizi ikawa ndio sababu ya kuslim, ukamjia ule utukufu na ukubwa wa Allah Azza wa Jalla. Na Waarabu hawa Makuraishi walikuwa wanaathirika na Qur'an, zinaposomwa aya zinazoonyesha ukubwa wa Allah
hata kabla ya Uislamu walikuwa wanaongiwa na hofu, wanaingiwa na uoga. Leo Muislamu unaambiwa kabisa ittaqillah, wanamwambia yeye na usiniharibie mudi nina langu sasa hivi, mambo ya ittaqillah baadaye. Yaani ukiambiwa mche Allah, ukitajiwa jina la Allah ili ujawe na hofu, unaambia mtu niache, niache, hapa sio pa kutajiana Allah. Wakati jana tuliona kafiri aliposikia jina la Allah alitetemeka akatokwa na jasho mpaka upanga ukamdondoka. Kwa hiyo Jubair ibn Mut'im alipozisikia hizi aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, Allah anasimamishia hoja makafiri wanaogoma kumwabudu Allah kupitia jambo ambalo wanakiri kuwa wao wameumbwa na Allah. Allah anawalingania kwenye tauhidul uluhiyya kupitia tauhidur rububiyya. Am khuliqu min ghairi shay, hivi hawa wameumbwa bila muumbaji? Am humul khaliqun, au wao wenyewe ndio waumbaji? Wao wanaamini hawajajiumba, kwa hiyo yupo ambaye amewaumba. Am khalaqus samawati wal ardha bal la yuqinun, au wao ndio walioumba mbingu saba na ardhi saba, hawajaumba wao? Am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun, au wao ndio wenye hazina za Allah azza wa jalla, au ndio wenye utawala ukuu na ufalme? Haya yote si yao. Bi maana mwenye yote haya muumbaji, mwenye hazina, mtawala, kiongozi ni Allah azza wa jalla. Anasema nilipoyasikia haya na ukubwa wake, au na ukubwa wa ujumbe uliobebwa na haya hizi, kada qalbi ayatir, moyo wangu ulikaribia kuruka. Anasema Bishr ibn al-Harith al-Hafi rahimahullahu ta'ala, لو تفكر الناس في عظمة الله تعالى لما عصوه. لو watu wengekuwa wanafikiria ukubwa na utukufu na uwezo wa Allah azza wa jalla wasingemuasi. Jamani, sisi ni viumbe dhaifu sana binadamu, kuna viumbe vikubwa sana kuliko sisi na vina utiifu mkubwa sana kwa Allah azza wa jalla. Allah alipoumba mbingu na ardhi akaviambia itia tawan au karha, njooni mtake au mstake, qala ta ataina ta'iin, vikasema tunakuja tukiwa watiifu, hatuna uwezo wa kukataa sisi. Lakini binadamu unaambiwa usifanye hivi, unasema nafanya, unaambiwa fanya hivi, unasema sifanyi. Hivi wewe unajichukulia nani kwa Allah? Yani dude kubwa sana, au wakati asili yako dhaifu na wewe mwenyewe dhaifu? Wa khuliqa al-insanu dha'ifa, insan, mwanadamu ni dhaifu kwenye kila kitu. Kwa hiyo unapofikiria kufanya maasi, hebu fikiria utukufu na ukubwa wa yule ambaye unakwenda kumuasi. Mzee mmoja alimsimulia mwenzake na mimi nikasimuliwa na huyo mwenzake. Mmenielewa? Mzee alikuwa anafanya kazi kwenye mamlaka fulani za kiserikali, na ofisi yake ilikuwa ina pesa sana. Ila bahati yule mzee mpaka anastafu, yeye karidhika tu na mshahara. Watu wakahisi kana vile alikuwa muadilifu mno. Siku hiyo akaulizwa, mzee, ofisi uliyokuwepo wewe kabla ya kustafu, vijana wanaita fursa, hizi hela za haramu za kupiga. Ofisi ile ina fursa sana. Lakini mbona inaonekana umestafu maskini hohe hahe huna kitu? Yule mzee akasema pale ofisini kuna picha ya Mwalimu Nyerere. Picha ya Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa jamhuri hii tuliyopo ndani yake. Anasema nia ya kuiba nilikuwa nayo, lakini kila ninapotazama picha nahisi kama ananiona yule mzee. Picha. Sasa hii ni picha ya binadamu. Hiki kisa jamani ni kisa sahihi. Picha tu wanaona kama vile mzee ananitazama. Wacha nisiibe. Huyu kilichomfikirisha ni kwamba labda ile heshima anayomheshimu na vile anavyomchukulia ndo akahisi kama vile anamuona. Binadamu wa kawaida huyu dhaifu kama ulivyo wewe. Sasa mfikirie Allah Azza wa Jalla utukufu wake na ukubwa wake na jinsi anavyokuona, alivyokuwekea walinzi, unapata wapi ujasiri wa kumwasi? Kwa hiyo la kwanza, fikiria ukubwa wa Allah Azza wa Jalla
na utukufu wa Allah Azza wa Jalla. Nakumbuka kisa cha yule mama, nafikiri Bi Khawla, alifanyiwa dhihar na mumewe, akaenda kushtaki kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ya Rasulullah, mume wangu nimeishi naye muda mrefu tangu ujanani, nimezaa naye, nimetabika naye, nimehangaika naye, nimekuwa mtu mzima sasa hivi ananifanyia dhihar. Alimwambia anta alayya ka dhahri ummi. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema tabaraka alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Hakika ametukuka na kutakasika yule ambaye hakuna sauti inayompita. Laqad ja'at al-mujadila tashku zawjaha ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi nahiyati al-bayt wa ana la asma'u ba'd ma taqul fa anzala Allah qad sami'a Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Anasema ametakasika Allah azza wa jalla. Huyu mwanamke alikuja nyumbani anamshtaki mumewe kwa mtume alayhi salatu wasalam kwenye pembe ya nyumba kule. Mimi niko ndani ya nyumba hiyo hiyo, kuna maneno sikuyasikia, lakini Allah juu ya mbingu saba akateremsha Allah, akateremsha aya qad sami'a Allah, hakika Allah amesikia bila shaka qawla allati tujadiluka fi zawjiha, maneno ya yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mumewe. Allah amesikia kila kitu juu ya arshi yake. Nabi Aisha yuko ndani ya nyumba hiyo hiyo, hakuna lolote alilo lisikia au kasikia, baadhi mengine hajayasikia. Huu ni utukufu wa Allah Azza wa Jalla. Utafakari huo pale anapokujia mawazo ya kufanya maasi. La kwanza hilo, ijlalullah wa i'zamuhu, kumtukuza Allah Azza wa Jalla, kufikiria utukufu na ukubwa wa Allah Azza wa Jalla. Jambo la pili, mahabbatullah Azza wa Jalla, mapenzi ya kumpenda Allah Azza wa Jalla. Allah anasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini wanampenda zaidi Allah Azza wa Jalla. Ikiwa moyo wako umeshughulishwa na mapenzi ya Allah, unampenda Allah Azza wa Jalla haki ya kumpenda, huwezi kufanya lile ambalo linamkasirisha Allah, huwezi kufanya lile ambalo halipendwi na Allah. Wal maasi wa dhunub tufawitu ala al-abdi hadhahu wa nasibahu min mahabbati Allah Azza wa Jalla. Maasiya na madhambi yanamuondolea mtu nafasi yake ya kupendwa vile vile na Allah Azza wa Jalla, na yanampunguzia nafasi hiyo kwa kadri anavyoendea hayo maasiya. Muislam katika vitu vikubwa unavyotafuta katika hii dunia ni kupendwa na Allah. Na katika vitu unavyovikimbia katika hii dunia, ni kuchukiwa na Allah. Na hakika amefaulu atakayependwa na Allah, na amekula khasara atakayechukiwa na Allah. Wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, yule ambaye hasira zangu ghadhabu zangu zitamshukia, huyo tayari amesha angamia. Kwa hiyo kama unataka kupendwa na Allah, na wewe unataka kuingia katika wale wanaompenda Allah, usiyafanye yale ambayo Allah Azza wa Jalla hayapendi. Tawasil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha muhalun fil qiyas badi'u, law kunta aw law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unakuja na madai kuwa unampenda Allah ili hali unamuasi, mbona hili jambo haliendani na vipimo vya kawaida? Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, law mapenzi yako ya kumpenda Allah Azza wa Jalla yangelikuwa ni mapenzi ya kweli ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika siku zote anayependa ni mtiifu kwa ampendaye. Mara ngapi mke anaacha msimamo wake ili amridhishe mumewe anayempenda?
mume anaacha msimamo wake ili amridhishe mkewe anayempenda, ili mahaba yabaki baina yao. Kwa hiyo Allah anakuambia usifanye hiki, si unampenda Allah, unataka Allah akupende, basi kiache ili Allah azza wa jalla akupende. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah anasema kumwambia mtume alayhi salatu wasalam, sema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yani mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mtakapofanya hivyo yuhibbukum Allah, Allah naye atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Kwa hiyo kumbuka mahabba ya Allah azza wa jalla, ambapo anawapenda waja wake wema, na kumbuka nafasi yako ya wewe kumpenda Allah azza wa jalla, usifanye yale ambayo hayapendwi na Allah azza wa jalla. Jambo la tatu, haya mwisho nitakuja kuyaulizia moja baada ya nyingine kwa mukhtasar. Jambo la tatu nalotakiwa ulikumbuke wakati unafikiria kufanya maasi ya ni'amullahi azza wa jalla wa ihsanu. Zikumbuke neema za Allah alizokuneemesha na ihsani ya Allah azza wa jalla aliyokufanyia. Neema za Allah juu yetu ni nyingi mno. Wasbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Kuna neema zinazoonekana, kuna neema tusizoziona kwa macho ya kawaida. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ukianza kuhesabu neema za Allah, hakika huwezi kufikia ukomo wa hisabu. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Natambueni neema yoyote mlionayo, aliyewaneemesha ni nani? Ni Allah. Yaani ukifikiria kumuasi Allah kupitia jicho hili, aliyekupa neema ya jicho ni nani? Allah. Unapofikiria kumuasi Allah azza wa jalla kwa sababu wewe ni msichana aliyekuumba hivyo, ni Allah. Kwa sababu wewe ni mvulana aliyekuumba hivyo, Allah. Kwa hiyo hebu itumie hii neema katika yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla. Wallahi ukimtazama huyu binadamu anaweza kujitafakari kidogo tu akajua kwamba kweli hatakiwi kumuasi Allah. Angalia jinsi ulivyoumbwa kama binadamu yeye. Allah alishindwa kukuumba tofauti na binadamu. Wengine wanasema Allah alikuwa anaweza kukuumba ng'ombe ili uchinjwe katika Eidul Adha. Lakini kakuumba binadamu wewe ndio unachinja ng'ombe kwenye Eidul Adha. Senda basi alhamdulillah. Lakini wa fi anfusikum afala tubsirun? Hebu kila mmoja ajitazame jinsi alivyo na alivyoumbwa na Allah azza wa jalla. Yaani hiki kichwa kutoka kwenye shingo mpaka hapa kwenye utosi. Ukijiangalia jinsi ulivyo, ukiangalia na viumbe hai wengine, inatosha kusema alhamdulillah. Hakikata. Angalia hivi vinavyoonekana hapa kwenye sura yako. Hapa kuna macho jamani, si ndio? Kuna pua, kuna mdomo. Angalia hivi vitu vitatu vilivyopangika. Hivi ungepea wewe upange ungeekaje yani? Hebu fikiria, jitengeneze vile unavyotaka. Ungeekaje? Ungekosea tu. Lakini alivyotuumba Allah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hiyo ni neema. Unapotaka kula unakamata tonge labda ya chakula, andazi mfano wake. Unalipeleka wapi? Mdomoni. Lakini macho yataonyesha ushirikiano kama lina mchanga, akili itakwambia hapana, futa kwanza. Mdomo unahusika kuona mchanga? Hauoni. Unaposogeza hapa kama limevunda, akili inasema hapana, hilo la juzi, utaumwa na tumbo. Huli. Unapotia mdomoni kama chumvi imezidi, ili aliliki. Hii kazi inafanyika kama vile automatic. Si unaona tunavyokula haraka haraka? Lakini vifaa vyote vinafanya kazi wakati mmoja. Ndio maana kama wewe sio wa pilipili, kwenye chakula ikiingia pilipili bahati mbaya haishuki hiyo tonge, utaitema tu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hii ni sehemu katika neema tulizo neemeshwa na Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na vile alivyotuumba. Sasa kwa nini utumie neema hizi katika mambo ya kumkosea na kumkasirisha Allah azza wa jalla? Kuna kisa kimoja cha ajabu sana kwenye mlango huu, mlango wa kukumbuka neema za Allah
na ihsani Allah azza wa jalla. Kisa hiki amekitaja Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake At-Tawabin. Qissa kinamhusu Ibrahim ibn Adham alayhi rahmatullah ta'ala, alijiwa na mtu mmoja wa kawaida tu, akamwambia ya Aba Ishaq, ewe babake Ishaq, inni musrifun ala nafsi fa'aridh alayya ma yakunu laha zajiran wa mustanqidhan liqalbi. Ewe babake Ishaq, naona nafsi yangu imezubaa sana kwenye maasi, nimeelemewa sana na maasi, nimekuwa mwepesi sana kumkosea Allah azza wa jalla, nifundishe mambo ambayo yatakuwa kwangu ni kemeo, niache kumwasi Allah azza wa jalla. Ibrahim ibn Adham akamwambia, in qabilta khamsa khisalin wa qadirta alaiha lam tadhurruka ma'siyatun wa lam tubiqka ladha. Mambo matano ukiyaweza, basi una ruhusa kumwasi Allah azza wa jalla. Ukiyaweza haya matano, ruhusa, wala hakuna dhambi itakayokuharibia katika maisha yako. Akamwambia, hati ya Aba Ishaq, nieleze hayo mambo. Akamwambia, la kwanza, fa idha aradta an ta'si Allah, unapotaka kumwasi Allah azza wa jalla ili upate huo uhalali, fala ta'kul rizqahu, usile riziki yake. Ukiweza kula riziki ya mwingine asiyekuwa Allah, ruhusa wewe kumwasi Allah. Inawezekana jamani? Inawezekana kula riziki isiyotoka kwa Allah? Haipo hiyo kwanza. Huyu bwana akasema, famin aina akulu wa kullu ma fil ardi min rizqi. Sasa nitakula kitu gani, kutoka wapi, na kila kilichopo ardhini ni riziki itokayo kwa Allah azza wa jalla? Kwa hiyo hilo la kwanza haliwezekani. Qala la, Ibrahim ibn Adham akamwambia, ya hadha afa yahsunu an taakula rizqahu wa ta'siya. Sasa unaona inafaa kweli ule riziki yake alafu muasi? Ni sahihi kweli? Jibu lake si sahihi. Twende kwenye la pili, ukiliweza ruhusa. Qala hati thania, nipe hilo la pili. Ibrahim ibn Adham akamwambia, wa idha aradta an ta'siya, unapotaka kumuasi Allah azza wa jalla, fala taskun shay'an min biladi, usiwe juu ya ardhi yake. Toka kwenye mamlaka ya Allah azza wa jalla, nenda sehemu ambayo haimilikiwi na Allah azza wa jalla. Ukiipata hiyo sehemu, huko muasi Allah azza wa jalla. Faqala ar-rajul, yule mtu akasema, hadhihi a'zamu min al-ula, hili ndio gumu kuliko la kwanza. Idha kana al-mashriq wal-maghrib wa ma baina huma lahu fa aina askun, kana mashariki magharibi vilivyomo kati yake vyote ni milki ya Allah azza wa jalla, nitakwenda kukaa wapi ambapo sipa Allah ili ni muasi Allah azza wa jalla? Ibrahim ibn Adham akamwambia, ya hadha afa yahsunu an taakula rizqahu wa taskuna biladahu wa ta'siya, hivi sasa itafaa kweli ule riziki yake, uishi kwenye mamlaka yake alafu muasi? Itafaa kweli? Haifai. Hati thalitha, hebu nipe la tatu kama nitaliweza. Akamwambia, la tatu, idha aradta an ta'siya, unapotaka kumuasi Allah azza wa jalla, wa anta tahta rizqihi wa fi biladi, ili hali unaendelea kula rizqi itokayo kwake na unaishi duniani sehemu yake hiyo, fanzur mawdian la yaraka fihi mubarizan lahu fa'sihi fi, bas tafuta sehemu ambayo hakuoni ili huko ufanye maasiya. Faqala ar-rajul, yule bwana akasema, kaifa hadha wa huwa muttali'un ala ma fi sarair, inawezekanaje hili ile hali Allah azza wa jalla anayajua mpaka yale ya siri yaliyofichika? Ibrahim ibn Adham akamwambia, ya hadha afa yahsunu an taakula rizqahu wa taskuna biladah wa ta'siyahu wa huwa yarak wa yara ma tujahiruhu bih, kama hivyo ndivyo sasa itafaa ule riziki yake, ukae kwenye mamlaka yake alafu muasi ile hali anakuona? Haiendani. Hati rabia, hebu nipe hilo la tano kama la nne kama nitaliweza. Ibrahim ibn Adham akamwambia, la nne, ukiliweza fanya maasi. Idha jaaka malakul maut liqabdi ruhika, anapokujia malaika wa mauti ili akutoe roho,
فقل لهم وانبيه في أخرني حتى أتوب توبة نصوحة وأعمل لله عملا صالحا. وانبيه ملك الموت نياتي مبكا نتوبيك والله توبة يا سوا سوا ننفاني ما تندو ميما. قال أكسما يوليبوانا لا يقبل مني هذا ملك الموت أسلاني هاويزيك لكباله لي. قال يا هذا فأنت إذا لم تقدر أن تدفع عنك الموت لتتوب وتعلم أنه إذا جاء لم يكن له تأخير فكيف ترجو وجه الخلاص. كما نجوا كبيس ملك الموت أنا بكويا هويزي كمزويا سيكتوي روحو هويزي ككونجزي مودا سسا وتسلمكاجي إلي هويزي كمواصي الله عز وجل. كما نبيا ليت لتانو هيا من نيوتي مشيندا لتانو. كما نبيا إذا جاءتك الزبانية يوم القيامة ليأخذوك إلى النار فلا تذهب معه. Nakupa moja ya kijanja hiyo. Siku ya kiyama wakija zabania ili wakupeleke motoni, goma usiende. Waambie haendi mtu motoni hapa. Qala akasema la yad'uni wala yaqbaluna minni, hawawezi kuniacha wala hawawezi kukubali ubishi wangu. Qala fa kaifa tarju an-najata idhan, ikiwa hivyo ndivyo unahisi utasalimika kwa namna gani? Utafanya kitu gani ili maasi unayoyafanya katika hii dunia yasikusababishie madhara kesho siku ya kiyama? Faqala lahu ya Ibrahim hasbi hasbi ana astaghfiru Allah wa atubu ilay, nasaha ulizonipa zinatosha, na muomba Allah maghfira na tubia kwa Allah azza wa jalla. Jambo la ngapi hilo? Ha, la tatu. Jambo la ngapi? La tatu. Ambalo ni kukumbuka neema za Allah Azza wa Jalla alizokuneemesha na ihsani aliyo kufanyia. Kila maasi ambayo unafanya, kila maasi unayofanya utakachokitumia ni neema miongoni mwa neema za Allah alizokuneemesha. Je, Allah anataka hiyo neema uitumie kwenye matumizi hayo? الجواب لا. كيو كما الجواب لا معنى yake matumizi ya neema za Allah azza wa jalla kwenye maasiya sio matumizi sahihi. Arabi, jambo la nne. An tadhkura ghadab Allah wa intiqama. Unapotaka kumwasi Allah azza wa jalla, kumbuka hasira za Allah na adhabu za Allah. Yakumbuke hayo. Allah ana uwezo wa kukuadhibu hapo hapo ulipo. Inawezekana. Madamu unamkasirisha Allah, shadidul ghadab, Allah hasira zake ni kali na anaweza kukuchukua mchukuo wa adhabu. Hebu yakumbuke haya. Kwamba hapa naingia kwenye maasiya. Allah anashindwa kuniadhibu nikiwa nafanya haya maasiya? Hashindwi, manake anaweza. Sasa kwa nini uingie kwenye hayo maasi ya umkasirishe Allah na ile hali inawezekana Allah akakuadhibu? Falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in. Allah anasema kuhusiana na Firaun na jeshi lake. Falamma asafuna ay falamma aghdabuna, walipo tukasirisha kwa mabaya wanayoyafanya, intaqamna minhum, tuliwaadhibu. Firaun alifikia pabaya mpaka kujivalisha taji la uungu. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, ana muingilia Allah katika mamlaka zake. Falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, walipo tukasirisha tuliwaadhibu, ikawa ni sababu ya kuwagharikisha wote, kama tunavyojua namna ambavyo Allah azza wa jalla alimwangamiza mja wake huyu dhalimu Firaun al-la'in. Kwa kumbuka ghadhabu za Allah, kumbuka kadhalika adhabu za Allah azza wa jalla. Watu wa Lut, na'udhu billahi min amali qaumi Lut, walifikia hatua mbaya sana katika kumwasi Allah azza wa jalla. Na ilifikia wakati maasi yao wanayafanya dhiharan jihara, kwa upe
na yule ambaye anakataa kushiriki au anawakanya wanamuona karibika. Akhriju ala Lut min qaryatikum innahum unasun yatataharun. Walikuwa wanasema watoweni hawa wafuasi wa Lut katika umji, kwa sababu wao wanajifanya wasafi, wanatuona sisi wachafu, watolewe hawa. Kwa hiyo walikuwa na vilabu vya mchana, wanafanya maasi ya kweupe, anayepita anawaona. Walimkasirisha Allah Azza wa Jalla. Mwisho wa siku nini kilitokea? Allah aliwaangamiza. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Thumma qala Allah ta'ala wa ma hiya min adh-dhalimina biba'id. Allah alimtuma Jibril akiinue kile kijiji hivi, wakiwa bado anaendelea kufanya maasi, mpaka ikafikishwa karibu na mbingu ya kwanza. Malaika wakawa wanasikia sauti mpaka za kuku kule, majogoo kuyo kuyo kuyo, wenyewe hawana habari kama wameinuliwa. Alafu akageuzwa hivi, wakashushwa tena chini. Faja'alna 'aliyaha safilaha, juu pakawa chini na chini pakawa juu. Amtarna 'alayhim hijara min sijilin mambud, tukawaletea mvua ya mawe, mawe ya moto yale. Kila jiwe linakwenda kwa mtu, likiingia kwenye utosi linatokea sehemu za siri. Musawwamatan 'inda rabbik, mawe yaliokuwa yamewekwa alama kutoka kwa Allah, kwamba hili litatua kwa Juma, hilo ni kwa Juma tu, kama yuko bafuni akitoka linamsubiri. Wama hiya min adh-dhalimin liba'id, na adhabu hii kwa madhalimu hakika haiko mbali, si kwa hawa tu, yoyote atakayefanya dhulma. Na maana ya dhulma ni maasi. Kwa hiyo Allah anatuonya na anatukhofisha. Wakati unafikiria kwenda kufanya maasi, inawezekana hapo kwenye hayo maasi Allah akateremsha adhabu yake, hali yako itakuwaje? La tano, nitakuja kuyadai haya kama ninavyotaja. Fawatul khairi walfadhi, kumbuka kwamba kufanya maasi ni sababu ya kupitwa na khairi nyingi sana, na ni sababu ya kukosa fadhila nyingi sana za Allah Azza wa Jalla. Maasi hayaleti khairi katika maisha yetu, maasi yanaleta shari katika maisha yetu. Iangalie kwa mfano hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam aliposema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن, ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. مزنيفو wakati anazini hazini akiwa na imani iliyokamilika. Mlevi wakati analewa na kunywa pombe hawi na imani iliyokamilika. Mwizi wakati anaiba haibi ile hali ni mu'min aliyekamilika katika imani. Kwa hiyo unapitwa na khairi hii ya imani ukiwa katika maasiya, ukiwa katika madhambi, ukiwa katika kumkosea Allah Azza wa Jalla. Na hakika miongoni mwa fadhila unazozipoteza kwa sababu ya maasiya ni kwenda kukosa hata thawabu za khairi ulizozifanya kwa sababu ya maasiya uliyoyaendea. Imekuja katika hadithi ya Thauban kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la a'lamanna aqwaman min ummati, nawajua watu katika umma wangu huu, yatuna yawm alqiyama bihasanatin amthalu jibali tihamati bidan, watakuja na mema mengi sana, thawabu nyingi mfano wa milima na majabali. Fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, Allah atayafanya hamna kitu, atayapukutisha na kuyasambaratisha, kuyafanya kana vile vumbi. Hayo malipo ya mema yao. Thauban radhiallahu anhu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sifhum lana jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Hatari sana hii, ewe Mtume wa Allah, tueleze kina nani hao, sifa zao ni zipi, isije ikawa ndio sisi ile hali hatujui. Tunajitahidi kufanya khairi, alafu siku ya kiyama hakuna utakachoambulia. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa yakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, ni watu kama nyinyi tu, wanafanya ibada kama mnavyofanya nyinyi, ni watu wa aina yenu kama mlivyo nyinyi. Walakinnahum aqwamun,
إذا خلوا ذي محارم الله انتهكوها. لكني هوا نواتوا مباو وانا ببطا فرصة نفرغ يكم واسي الله عز وجل وانا مواسي كويلي. سسهايا معصية يتكوين كوانيما مبكا ثوابو زخيري زاو وليزو زفانيا كتك هي دنيا. ذنوب الخلوات مذنب يفرغ هايا ينهتاري سانا نسبابو ya kwenda kunyimwa mpaka thawabu zetu kwenye yale mema tuliyofanya katika hii dunia. Nasalullah salama. Amesema Qatada rahimahullahu ta'ala, man istata' minkum alla yubtila 'amalan salihan 'amilahu bi'amalin sayyi'in falyaf'al fa innal khayra yansakhu ash-sharra wa innas sarra yansakhu al-khayr. Anasema yoyote kati yenu atakayeweza kuto kuzibatilisha amali zake njema kwa kutenda amali mbaya, basi afanye hivyo. Bimaana usizibatilisha amali zako njema kwa amali mbaya utakazo zifanya, kwani utaratibu hakika mema hufuta maovu kama ambavyo maovu hufuta mema. Kwa hiyo utapitwa na khairi nyingi, utakosa fadhila nyingi kwa sababu ya madhambi na maasiya unayo yafanya. Wa inna al-abda la yuharramu rizqa bidhambin yusibuh. Na mara nyingine kuna rizqi unaharamishiwa kwa sababu ya dhambi fulani uliyoifanya. Wakati mwingine kuna rizqi unanyimwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa nini? Kwa sababu ulifanya dhambi fulani. Ili tuelewane, masahaba wakati wa mtume alayhi salatu wasalam walinyimwa nusra kwenye vita vya Uhud, na katika sababu kumuasi mtume alayhi salatu wasalam. Allah anawaambia, mtahojiana mtaulizana, qultum anna hadha, imekuwaje hii sababu nini? Qul huwa min indi anfusikum, sababu ni nyinyi wenyewe. Kwenye vita vya Uhud mtume alayhi salatu wasalam alikhitari masahaba takriban 50, akawaambia kaeni juu ya huu mlima unaitwa Jabalur Rumat, msishuke juu ya huu mlima isipokuwa litakapokuja agizo langu. Tukishinda msishuke mpaka niseme, tukishindwa msishuke mpaka niseme. Lakini baadhi walivyoona nusra iko kwa Waislam, wakaona wacha tuanze kushuka kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu kukusanya ngawira. Kiongozi alikataa, lakini wengine wakaona ya nini tuendelee kubaki. Ikawa ni sababu ya kipigo kikubwa sana kilicho wagubika Waislamu kwenye vita hivyo. Qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir fa inna ma inda Allah la yutlabu bi ma'siyati Allah. Jamani, khairi zilizopo kwa Allah Azza wa Jalla hazitafutwi kwa njia ya kumuasi Allah Azza wa Jalla. Wallahi huenda ulichonacho sio stahiki yako, lakini unajipunguzia kwa sababu ya maasiya unayoyaendea. Inawezekana kabisa. Innal abda la yuharramu rizqa bidhambi yusibu. Mja anaweza kunyimwa rizqi fulani kwa sababu ya madhambi fulani anayo yafanya. Na mifano katika hili ni mingi mno mno mno. Kwa hiyo wakati unafikiria kufanya maasiya, hebu kumbuka kuna khairi ngapi utajinyima kwa sababu ya haya maasiya unayo yafanya. Kuna watu ujanani mwao wamehangaika wakamkosea Allah, imefika wakati wameolewa wanatafuta watoto, kumbe vizazi walisha viharibu tangu wakati huo. Nje ya ndoa kapata mtoto wa kwanza kafyatua, wa pili kafyatua, wa tatu kafyatua, mpaka kizazi kimechoka. Anakuja kuolewa anahangaika apate mtoto, madaktari wanamwambia ulisharibu kizazi zamani. Allah amekunyima riziki ya mtoto kwa sababu ya maasi uliyoyafanya kabla dhalik. Leo kuna wasichana hawako kwenye ndoa, lakini wao na pitu na pitu na wao. Wewe hujaolewa, uzazi wa mpango wa nini? Wapanga wewe na nani yani? Au hawapo? So nyinyi lakini wapo. Sasa huyu mwisho wa siku anakuja kuingia kwenye maisha ya ndoa, utaratibu wa period haueleweki. Mara kaingia mbili, kabreki moja, ya tatu karudi tena. Yeye na mume wanakosana.
Mume anamuuliza sasa mimi starehe zangu nitakidhi na nani kama wewe ndio hivi? Daima dawama mvua ya damu haikauki. Sasa kwa upole basi wewe kaongeze tu mke mwingine mimi nitastahimili. Nafsi inamuuma lakini kajitakia. Na inawezekana pia ikaleta athari kwenye nini? Kwenye afya. Kama tunavyoona. Kwa hiyo maasi yanafungua mlango wa shari, yanafunga mlango wa kheri. Na taa zinafungua mlango wa kheri, zinafunga mlango wa shari. Likumbuke hilo. Unapofikiria kufanya maasi ya fulani, amini kwamba kuna kheri au kuna mlango fulani wa kheri unakwenda kufunga katika maisha yako. Jambo la ngapi hilo? Tunaongeza la sita. Naona muda bado upo kutosha kabisa. Si ndio MC? Ah, Sheikh ushakuja? Upo bwana. Umewahi hivi. Upo muda. Tayib. Jambo la sita. La sita. Ladhatu qahri nafsi wa irghami shaytan. Jamani, unaposhinda kwenye maasi au kaweza kuyaepuka asili ukiwa na imani, kuna raha fulani huwa unaipata. Na lazima upate raha kwa sababu umemshinda shetani. Lazima upate raha kwa sababu umeishinda nafsi yako iliyokuwa inakuita katika maasiya. Kwa hiyo kumbuka pia raha ya mafanikio hayo. Maasiya utayafanya lakini mwisho wa siku ni majuto. Unapoweza kuyaepuka maasiya, nafsi yako inakuwa na amani fulani. Na lazima uipate hiyo amani. Kwa sababu umeshinda maasiya, umemshinda shetani, umeshinda nafsi yako. Kama hupati ladha ya imani pale unapoepukana na maasiya, basi pia imani yako kuna sehemu kidogo haijakaa sawa. Qala alayhi salatu wassalam. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna almu'mina la yumdi shayatina kama yumdi ahadukum ba'irahu fi safar. Yumdi bimana yudhif, yuhzil. Hakika mu'min anamtaabisha shetani wake au anawataabisha mashetani wake kama ambavyo msafiri anamtaabisha mnyama wake kwenye safari. Nini maana hii hadithi? Shetani siku zote anakuvuta katika maasiya. Kwa hiyo na wewe unatakiwa umpe taabu, ujitoe katika yale maasiya. Na ukifanikiwa kuyaepuka maasiya, maana yake kwenye hiyo vita wewe ni mshindi. Sasa kwa nini usifurahi? Na Muislamu anatakiwa afurahi kila anapomghilibu shetani. Ndio maana ukija mfano kwenye swala, kuna shetani maalum kule kukushawishi. Na inatokea umeswali rakaa tatu, unakuja wasiwasi ya tatu au ya nne. Ushasahau yani. Ya tatu au ya nne. Mtume katupa muongozo. Lakini ya shahidi mwisho, unaambiwa usujudu nini? Sajidatu sahwi. Mnajua siri ya sajidatu sahwi? Irghaman li shaitani. Ili ni kwa ajili ya kumgaragaza shetani. Kwa sababu ye, si amekuja kukuharibia sala yako. Anafurahi, anapotia dosari kwenye sala yako. Kwa hiyo na wewe unamuumiza, unamkera. Katika vitu vinavyomkera shetani, ni wewe kusujudu. Sajidatu inamkera shetani. Na hii imekuja katika hadithi sahihi. Kwamba unaposujudu shetani anaumia na anasema, umira ibnu adam bisujudi fasajada falahu aljanna wa umirtu ana bisujudi faabaitu falyannar. Mwanadamu huyu aliamrishwa asujudu akasujudu peponi. Mimi niliambiwa nusujudu nimekataa motoni. Kwa hiyo Allah anapokupa taufiki ukaepuka maasiya, unatakiwa ufurahi. Kwa hiyo hii furaha ifikirie kabla ya kufanya maasiya. Na hakika muumini hii furaha anaipata pale ambapo kapambana na nafsi yake kwa taufiki ya Allah, kaweza kusalimika na maasiya fulani, anajihisi kwamba ana amani na anajihisi kuwa yeye ni mshindi. Aliyezoea maisha ya maasiya, akipitwa na maasiya anajuta kwamba nah, leo fursa imenipita. Lakini yule ambaye hajazoea maasiya, mtihani unapomkabili akapambana nao akaushinda kwa taufiki ya Allah azza wa jalla, yashuru bisaadati wal farah. Mtume alayhi salatu wasalam, miongoni mwa dua alizokuwa anamuomba Allah azza wa jalla
ampe ushindi dhidi ya nafsi yake na shetani. Asighilibiwe na nafsi kwenye matamanio, asighilibiwe na shetani kwenye kuvuta kwenye maasiya. Na akatuamrisha dua hiyo tuisome kila asubuhi, jioni na hata wakati wa kulala. Dua gani? Alimfundisha pia Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Allahumma fatira samawati wal ardh, عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه أو وشاركه. أكوان بي أبو بكر قلها إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك. ستنجوى خطبة الحاجة ambapo mtume alikuwa anaitanguliza kwenye kila jambo, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Kwa hiyo Allah akikupa tawfiki shari za nafsi ukaziepuka, matendo machafu ukaepuka, kwa nini usifurahi usimshukuru Allah azza wa jalla? Kwa hiyo dua hii nayo pia tuihifadhi. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركي. إن صوم بي وشركي بكابو بنتوشا إسمي أسبوهي جيوني نوكاتو نكويندا كلالا. ابن القيم عليه رحمة الله تعالى نسيما Mtume alayhi salatu wasalam ametaja vyanzo viwili vya shari ambavyo ni nafsi na shetani. Kwa hiyo nawe vitambue hivi vyanzo viwili na siku zote pambana navyo. Kwa sababu nafsi ikikuingiza kwenye maasiya, shetani akikuingiza kwenye maasiya, mwisho wa siku atakaumia nani? Unaumia wewe. Utakayeumia hata huyo shetani ambaye tunamsingizia, na hatumsingizii ni kweli, lakini siku ya kiyama atakuja kukuruka, atakuja kukataa. Leo mtu akifanya maasi, ikitokea watu wanimuona, shekhe imekuwaje? Sika shetani tu bana, shetani tu. Wewe ulimuona shetani wakati anakuja kukushawishi? Sasa siku ya kiyama huyo shetani atakuruka. Waqala shaytanu lamma qudhiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم وما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. سمع أحكي لم تليه ونقمعي بمبانيني نحليين نميمي نبمبانا نحليين. Kwa hiyo kumbuka furaha hii ya ushindi pale unapoishinda nafsi yako au unapomshinda shetani ukaweza kuyaepuka maasiya. Ukilikumbuka hili litakupa nguvu ya kuacha maasiya na baadaye utaipata ile furaha ya kuacha maasiya. La saba, al-iwad au al-fawzu bil-iwad min Allah azza wa jalla. Kumbuka kwamba utakapopambana na nafsi yako ukaepuka maasiya, kuna mbadala bora Allah azza wa jalla amekuandalia. Wa man taraka shay'an lillahi awadahu Allah khairan minha. Lolote baya utakaloliacha kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na unaweza kufasiri tafsiri nyingine, lakini si tunazungumzia madhambi, tunaweka hii baya kwenye mabano eh? Man taraka shay'an lillahi, atakayeacha chochote kwa ajili ya Allah, hapa tunazungumzia kuacha maasiya, awadahu Allah khairan minha, Allah atampa mbadala bora kuliko kile alichokiacha. Madamu unaacha kwa kumwogopa Allah azza wa jalla, madamu unaacha kwa ajili ya Allah azza wa jalla, fa abshir bil khair alladhi yatik, basi pokea bishara juu ya khair inayokujia. Allah anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wallahi katika watu wenye afya nzuri ni wale wanaoepuka maasiya.
na kila dhambi unayoifanya ina athari mpaka kwenye afya yako. Muangalie ni Sheikh Kombo leo, Allah muhifadhi, namtaja kwa sababu amekuja na tunamdhania pia khairi. Hivi uzee huu kwa mnywa pombe angekuja mwenyewe hapa? Angekuja kabebwa huyu kama sio kwa wheelchair. Lakini tunaamini kwa khairi anazozifanya Allah anempa mbadala mpaka kwenye afya, kwenye afya yake. Na hii ndio kanuni. Tulieleza mwanazuoni mmoja alikuwa mtu mzima mwenye umri zaidi ya miaka 100 lakini akitembea kama kijana. Mpaka watu wakashangaa, mzee vipi? Dawa gani? Akasema wakati wa ujana wetu tulijilinda na maasiya, Allah akatulindia afya yetu kwenye utu uzima. Kwa hiyo dhambi unaloliacha upo mbadala Allah atakupa fi dunya wa fi akhirah. Wallahi. وبالله وتالله إنك لن تدع شيئا اتقاء الله إلا أعطاك الله خيرا منه. هين حديثي رواه الإمام أحمد في المسند وسنده صحيح. إنك لن تدع شيئا حكيك بيوم إسلام هو تهاتش چوچوتي كو أجيل يكم وقوب الله عز وجل إسبقوا الله تكوب خيري كليكو هيچو. كوني بيبو كنا ميتو, kuna mto wa pombe isiyolewesha, mto wa maziwa safi, mto wa maji na mto wa asali. Sasa msikilize Mtume alayhi salatu wasalam, huu ni mfano wa huo mbadala utakaopewa. Qala alayhi salatu wasalam, man shariba al-khamra fi dunya thumma lam yatub minha hurimaha fi al-akhirah. Atakayekuwa mlevi katika hii dunia anakunywa pombe ya duniani ambayo haina kheri, atakayekuwa mlevi mnywaji katika hii dunia akafa bila ya kutubia, haramu huyu kunywa pombe ya peponi. Kashindwa kujizuia, Allah akamnyima ile kheri ambayo ndiyo kheri hasa. Kweli kumbuke hili kwamba unapoacha maasiya kuna mbadala bora unapewa na Allah azza wajalla kuanzia duniani mpaka kesho siku ya kiyama. La nane, si ndivyo? La nane, ma'iyatullahi ta'ala al-khassa. Unapoacha maasiya unakuwa pamoja na Allah, ule upamoja maalum, Allah anakuwa pamoja nawe. Unapoacha maasiya Allah anakuwa nawe, bimaana anakunusuru, anakusapoti kwenye mambo yako, anakutia nguvu kwenye mambo yako, kwa sababu daima dawama, inna Allah ma'as sabirin, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri. Na katika subra ni kuizuia nafsi yako usiingie katika maasiya. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, hakika Allah yuko pamoja na wale wafanyao wema, al-ihsan, na ihsani an ta'buda Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na ukifikia daraja hii ya ihsan huwezi kumfanyia maasiya Allah azza wa jalla. Qissa maarufa, qissa cha wale watu watatu, min alladhina kanu qablana, waliokuwa wanasafiri kinajulikana, labda yakaanza manyunyu wakatafuta sehemu ya kujistiri wakaingia kwenye pango. Ghafla bin fub, likaja jabali likafinika ile sehemu ya kutokea kwenye lile pango. Wako watatu walichoambiana, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi salihi amalikum. Jamani, kitakachowatoa hapa ni kumwomba Allah azza wa jalla kwa kutawassal kwa matendo mema mliowahi kuyafanya. Hapa ndio inaonekana ma'iyatullah kwa wale wanaomcha Allah na kuepuka maasiatullah. Nitaje mmoja tu kati ya hawa watatu. Akasema mmoja wao, Allahumma kanat li bintu ammi, mimi nilikuwa na dada yangu mtoto ammi yangu. Na mtoto ammi yako ni halali kumooa au si halali? Ni halali. Kanat ahabba ilayya au kanat ahabba an-nas ilayya, nilikuwa nampenda sana huyu binti wa ammi yangu. Faaradtuha an nafsiha, mpaka nikafikiria kufanya naye maasiya. Famtanaat minni, masha Allah, alikuwa binti wa khairi akanikatalia kabisa.
حتى ألمت بها سنة من السنين مبقى يكفيك وكاتي أكبت تتيزو شدة فجاءتني أكنجية فأعطيتها 20 و100 دينار نكمبا ديناري 120 هلا نينجي كوليزو ديناري 120 هلا نينجي سنة إزو وشرطي نيبي نكوبي شرطي ندو هلو hakuna cha bure ala antukhali baini wa baina nafsiha fafa'alat nakupa hela na wewe utanipa ninachotaka kwako muda mrefu binti ana shida maskini vuta nikuvute mwisho wa siku haya ba chingo upande hivyo hivyo hata idha qadirtu alaiha anasema huyu bwana katika dua yake haya maneno mpaka nikafika wakati sasa nimemweza huyu mwanamke nataka kufanya naye huo uchafu qalat akasema لا أحل لك أن تفض الخاتم إلا بحقه سيكو حلال شيء كيفاهي بيتي إسبوكوكو حق ياكي لماذا هنا شتاك كفانيا كويل النشيدة لكن سي حلال كواكو هيتي اتق الله موغوبي الله عز وجل قال الرجل فتحرجت من الوقوع عليها نكوغوبا كفانينا معصية فانصرفت عنها وهي حب الناس إلي نكوندوكا بالي إلي حالي بالو نمبيندا لكن kwa kumuogopa Allah Azza wa Jalla nikaacha kufanya hivyo wataraktu dhahaba alladhi a'taytuha na ile dhahabu zile dinari 120 pia nikamwachia Allahumma in kuntu fa'altu ibtigha'a wajhika fafruj 'anna ma nahnu fi fanfarajat as-sakhra ewe Allah kama nilichofanya kuacha maasi kwa ajili yako tuondolee hili jabali hapa tuweze kutoka jabali likaondoka safari ikaendelea taban baada ya wote watatu kuomba dua لكن هو يليش معصية كواجيلي الله عز وجل الله كواناي بمعنى نصر الله إكاوا بموجة ناي نندي فهليف نصر الله إكاوا بموجة نواتش مونغو نصر الله إكاوا بموجة نواتو خيري نصر الله إكاوا بموجة نوالي أمباو نواتيفو كو الله عز وجل ركا تنكويند لاتيسا katika yale ambayo unatakiwa uyakumbuke wakati unafikiria kufanya maasiya alkhawfu min mubaghatati alajal unatakiwa uogope kifo cha ghafla watu wakitaka kufanya maasi ya mfano zina mtu wa Iringa anaweza akatoka Iringa akaenda Mbeya akifika kule anajimwaga mwaga nani anamjua Mbeya hayupo inawezekana akaenda na mwanamke hata akienda guest anasema huyu mke wangu wanajua hawajui lakini hebu vuta picha katika hali kama hiyo mauti yamekukuta ustazi imam wa masjid Abu Badr Allah tustiri nimeutaja msikiti kama mfano imam sikukusudi mwili wa imamu unakutwa guest akiwa amefariki na kiimada hii taarifa mnaisi ina uzito gani? Yule ambaye watu walikuwa wanakudhania kheri, mcha Mungu, wani kukabidhi watoto wao, unafundisha wake za watu, unaitwa kwenye kesi za kifamilia, unaonekana mtu wa maana sana. Ala, kumbe na wewe ni wa vimada. Hebu yafikirie haya. Wallahi itakuwa ni kemeo kubwa sana kwako kufanya maasia. Mwanadada, mwanamama ambaye tunajua mtu wa mashungi, mtu wa stara, ndio inatokea na wewe tena huko umekwenda kuangukia pua watu wanakwenda kuokota mwili wako ulikuwa na fulani na fulani na fulani mkiwa mnafanya maasi hii ni aibu au si aibu kwa hiyo kufikiria tu aibu hii wallahi inatosha kwa muungwana kuacha maasi waman la yastahi minan nas la yastahi min Allah kama huonei haya watu huwezi kumuonea haya Allah azza wa jalla kwa hiyo hata kuacha kwa kuwaonea haya watu pia umeacha katika mlango wa kheri. Kwa hiyo ogopa kifo cha ghafla ambapo kinakuja muda wowote sehemu yoyote huenda mwisho wako ukawa mwisho mbaya ikawa ni sababu ya kusemwa na watu kwamba fulani tulimuona hivi kumbe yuko hivi fulani tulimdhania kheri kumbe si mtu wa kheri idha amsaita fala tantadhiri sabah wa idha asbahta فلا تنتظر المساء لأن الموت يأتي في كل حين ووقت ونبوامك سبوهي وسيسبيري جيوني ونبوفيك جيوني وسيسيمي خيرهين تيفاني سبوهي وسباب موتي هوجيا مودا
wowote. Na hakika Allah anapomtakia khairi mje wake anaifanya khairi ndio amali yake ya mwisho. Na Allah anapomtakia shari mje wake anaifanya shari kuwa ndio amali yake ya mwisho. Tunamuomba Allah tutakie khairi na atupe mwisho mwema tukiwa tunafanya khairi. Wallahi kuna vifo vikitokea mpaka unatamani laitani makana. Yaani huyu bwana jinsi alivyokufa natamani huyo maiti ningekuwa mimi. Au haitokei hii? Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu alisikia dua ya Mtume alayhi salatu wasallam anamuombea yule maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi waafu anhu waakrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu, mpaka mwisho wa dua tunaijua. Akasema tamannaitu law kuntu makana. Jinsi dua ilivyokuwa nzuri mpaka nilitamani mimi kuwa ndio huyo maiti anayeombewa na Mtume. Kwa hiyo unaweza kusikia jinsi mtu fulani alivyokufa unasema mashaallah, laiti mimi ningekufa hivyo. Au laiti mimi ningekuwa ndio huyo aliyekufa. Na kuna mwingine ukielezewa jinsi alivyokufa unasema a'udhu billah, Allah nilinde na kifo cha aina hii. Sasa yale ambayo hupendi ufe ukiwa katika hali hizo pia usiendee. Tunaamini muumini hapendi kufa akiwa katika maasiya, basi asiendee maasiya. Kumbuka kifo na kwamba huja wakati wowote, iepuke maasiya. Inawezekana kifo kikakujia wakati unafanya maasiya. Nasalullah salama. La kumi na la mwisho, مشهد البلاء والعافية. يماني معصية ني بلاء ني امتحاني. طاعة نديو كوكوكا نديو سلامة. ناني أنا بيندا مايشة امتحاني نبلاء هايوبو. بالي كلا مجاويتو أنا بيندا مايشة يا أماني نمايشة سلامة. Kwa hiyo amani kwa maana ya amani iko katika kumtii Allah Azza wa Jalla, na bala na majanga yote yapo katika kumuasi Allah Azza wa Jalla. Fasalu Allah al-afiyata wal-afwa. Tumuombe Allah turuzuku maisha ya salama, na tumuombe Allah tusamehe pale tulipomkosea. Kwa hiyo una viwili vya kuchagua, maisha ya bala na majanga au maisha ya amani na utulivu. Maisha ya amani na utulivu ni maisha ya taa. Maisha ya balaa na majanga ni maisha ya maasiya. Na sisi balaa na matatizo hatuziwezi wala hatuzitaki. Tunachoweza na tunachotaka ni amani na utulivu. Fasalullaha al-afwa wal-afiya, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya. Tumuombe Allah salama, tumuombe Allah msamaha, tumuombe Allah afya, kwani hakika kipawa bora ambacho mtu atapewa baada ya yakini ni ile kuwa salama na kusalimika. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alikutana na mmoja katika masahaba zake, afya yake imedhoofika sana, akawa kama vile kijindege kilichopigwa na baridi, alfarkh. Bwana Mtume akajua hapa kuna jambo, akamuuliza kulikoni, nini kimekutokea mpaka umekuwa na hali hii? Akamwambia ya Rasulullah, kuna dua niliwahi kuomba nikamwambia Allah, Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fid dunya. Nilimwambia Allah, ewe Allah, adhabu ulioniandalia siku ya kiyama naomba niharakishie hapa duniani ili siku ya kiyama niwe katika amani. Mtume akasema subhanallah, innaka la tutiqu. Allah ametakasika, inastaajabisha hali yako, hilo huliwezi. Adhabu za akhira uletewe hapa duniani, inawezekana? Adhabu zile ni nzito, lakini kwa nini umuombe Allah adhabu? Ilikuwa inatosha kusema Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo una khiari mbili za kuchagua kati ya maisha ya bala na maisha ya afya, na tunaamini kila mmoja wetu anataka maisha ya al-afya. Al-afya ni maana najatu wa salama. Kila mmoja anataka kusalimika, kila mmoja anataka kuishi kwa amani. Kwa hiyo maisha ya amani yako kwenye taa. Niwape mfano ili mnielewe.
mzinifu, barobaro, hajaoa. Akitaka kuoa binti msichana ambaye hajaolewa lakini hakuwa ametulia, na huyu mvulana hakuwa ametulia, katika vitu vinavyowapa pressure ni kwenda kupima kabla ya ndoa. Na mara nyingi wanakwenda kupima peke yao kabla ya kwenda pamoja. Siwasiwasi huo? Au siwasiwasi? Anakwenda kujihakikishia kwamba ngoja nikacheki afya, niko vizuri, nisije nikaumbuka siku tunakwenda pamoja. Lakini kama ulikuwa ni mwema, wasiwasi wa nini? Hata wakisema unao umeme, unajua huu ni umepata kwa namna nyingine tu, sio zina, wala huna wasiwasi. Lakini madamu wewe ni mtu wa kuparamia paramia, lazima unakosa amani katika maisha yako. Itokee mmoja wetu jana usiku alifanya maasi. Nasalullah salama. Labda maasi yenyewe aliyoyafanya, natumia mifano migumu gumu japo ipo katika maisha. Ametembea na mke wa mtu. Mtu mwenyewe huyo wala hana habari. Lakini tumekaa hivi, yule mtu akaingia na hasira. Akaja kumnongoneza labda Shekombo. Alafu anaashiria kidole. Nani atapata wasiwasi? Aba huyu bwana akashajua ni nini? Alafu utahisi kile kidole wala hakizunguki, kiko kwako tu pamoja na kuwa anazungusha. Inawezekana anamwambia Shekombo, Shekombo bwana, naona kuna watu hapa kanzu zao sio nzuri, nichukulie idadi yao, kuna kanzu ninazo pale kwenye gari. Lakini wewe kinafsi kinakupiga ti ti ti, huyu utoke au ubaki mpaka pale Sheikh Kombo atapokuja kusema jamani fulani na fulani kuna kazo zenu, hapo ndio Lakini wale ambao hawana alifu wala ba wala hawatapata wasiwasi, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo maisha ya maasi yanakunyima amani. Maisha ya taa au maisha ya taa ni maisha ambayo unapata amani. Kwa hiyo chagua uishi kwa amani au uishi kwa wasiwasi. Na hakuna atakayechagua kuishi wasiwasi, kila mmoja anataka kuishi kwa amani. Haya ni mambo 10 kati ya mambo 20 ambayo ukiyatafakari na ukiyafikiria hasa ikawa sababu ya kukufanya usipige hatua ya kumuasi Allah Azza wa Jalla. Lakini mwisho wa siku kibinadamu imetokea umeteleza, basi mlango wa tauba uko wazi. Fanya haraka kurudi kwa Allah Azza wa Jalla, kumuomba Allah Azza wa Jalla maghfira, fataibu mina dhambi kama la dhambala. Kwa kuwa tuliahidiana kwamba hii bidhaa nitaomba mnirudishie, na umefika muda wa kurudisha bidhaa. Ruddu ilaya bidhaati. MC unanipa huo muda, dakika mbili tu, wanirudishie mada yangu. Tumetaja mambo 10 kwa anwani bawaithul khalasi mina dhunube, mambo yatakayokusaidia ukiyazingatia kuepukana na madhambi. Jambo la kwanza, kina baba, kama vile nilivyotaja kwa utaratibu ule ule, sio kwa matano, atafika matano hivyo hivyo, si ndio? Atafika matano. Jambo la kwanza kwa utaratibu, la tisa usilifanye la kwanza, utawachanganya wanakomangano. Tumeambia Kiswahili sahihi eti ni komangano, sio kongamano. Kongamano, lakini inabidi iwe kongamano tu kwa sababu tushazoea yani. Sahihi eh? Kishazoeleka ndio lugha. Naam mwalimu, jambo la kwanza kati ya yale 10. Tusikilize vizuri. Maana yake Kiswahili? Mashaallah. Barakallahu fik. Jambo la kwanza kumtukuza Mwenyezi Mungu, yani kufikiria na kuleta picha ile ya utukufu wa Allah Azza wa Jalla. Jambo la pili, kina mama, mahabbatullahi azza wa jalla, mapenzi ya Allah, Allah kukupenda wewe na wewe kumpenda Allah. MC utazunguka hivyo hivyo, usichoke. Jambo la tatu, kina baba, masha Allah. Jambo la tatu ni kukumbuka
ما شاء الله بارك الله فيك ككمبوكا نعمة الله رزقك نعمشة نإحساني نينج إذا الله عز وجل ونازوزيش يا بولنة كنا ماما يا سيروديم تو هي ني وانس jambo la nne atakayekosea ananipa zawadi. Jambo la nne anzakura ghadabullah wa intiqam. Masha Allah, ukumbuke ghadabu za Allah na adhabu ya Allah. Jambo la tano kina baba, Sheikh leo atachoka na hii chaka mchaka hapa, ndio khairi zenyewe. Jambo la tano kina baba. Jambo la tano. Tafwitu ni amillah. Tayib, ndio hiyo hiyo. Tafwitu ni amillah. Unapitwa na khiri nyingi na fadhila nyingi za Allah Azza wa Jalla. Au tosha mwalimu hayo matano? Wamalizie. Tayib. Maana nishaanza kukuhurumia. La sita kina mama. Mkono huo hapo mbele. Jambo la sita ni kukumbuka ile raha ya ushindi unaipata bila nafsi yako na bila shetani. Masha Allah, kuna raha bana kumshinda adui wako eh? Masha Allah. Jambo la saba. Masha Allah. Walimu hawaruhusiwi. Walimu hawaruhusiwi. Labda kama washajibu hatuwezi kutengua. Mashallah, kupata mbadala mzuri zaidi kwa kule kuacha kwako maasi. Tuko mwishoni, jambo la nane. Jambo la nane, mashallah. Jambo la nane, kuwa pamoja na Allah. Kupata kuwa pamoja, kuna kuwa pamoja na Allah. Eh, inatosha. Kuwa pamoja na Allah, Allah atakunusuru wa hakadha. Jambo la tisa. Kukumbuka kifo cha ghafla. Kukumbuka kifo cha ghafla. Jambo la kumi. Tulilo malizia. Kukumbuka balaa za maasi. Balaa za maasi na kuchagua maisha ya salama na amani. Sheikh Bombo hapa wakati mnajibu akasema kila aliyejibu nina zawadi yake. Mashaallah, mimi zawadi yangu ni dua jamani. Na dua pia ni zawadi kubwa. Allah wajaze kila la kheri. Ndio dua yenyewe. Una zawadi gani Sheikh yako hapa? 1000, 100,000 sio? Haya, kuna 10,000 ya kina baba na 10,000 ya kina mama. Ije unibaki nayo. Sheikh wa msawadi yao bana. Na mwezeshaji wa mada pia apate 10,000. Ah, Allah, na mimi nimepewa zawadi bana. Hii hapa. Mashaallah, barakallahu fiki. Na mimi nimepewa zawadi yangu. Allah wajaze kila la kheri. Leo tumekwenda kisemi na kidogo kuliko kikongamano. Kwa sababu Sheikh Chalamila naye pia akapita umumo. Mada yake aliyoitoa hakika ilikuwa ni mada nzito. Lakini muda ukawa sio rafiki kwake, kaiparaza paraza tu, lakini ilikuwa kila kipengele kinahitajia wakfa na kisimamo. Lakini naamini kwa sababu mmeandika, na mimi nilitaka mnirudishie nukta zangu ili nithibitishe kuwa mmeandika kweli kama ambavyo mliandika, basi naamini pia mada iliyotangulia mmeandika zile nukta za faida. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.